What we are doing ni kufanya pamoja ndio tunajuana. Amen. Na tukiendelea kufanya namna hii wakati wa crusade hata tuna wakati wa training nyingi. Manake watu watakuwa wamezoeana. Wanajua kwamba huyu anafanya hivi, huyu anafanya vile, si ndio? Alafu kazi inakuwa rahisi. Amen. Ndio sasa unakuta kwamba tunakuja kwa hizi mikutano ya rallies ili tukaweze kufahamiana. Ni vizuri sana. So once again, nawapongezeni kwa kukuja katika mkutano huu. What I want us to do, kwa sababu ya muda ulio yoyoma, rada tukamtolee Bwana matoleo zetu. Matoleo zetu. Bwana sifiwe. Tumtolee Bwana matoleo zetu. Kwa naambia watu hivi, kutoa si hoja. Hoja ni je, hiyo matoleo ambao natoa inakubalika na Mungu ama itakataliwa. In that case, chochote ambayo nataka kumtolea Mungu lazima iwe something valuable to you. Amen. Nilikuwa naongea leo na washirika nikamwambia kuhusu tithe. Bila sema leteni zaka kamili. Mtu anapata mshahara wa shilingi 20,000 alafu anaweka shilingi 200 kwa baasi. Hiyo je ni zaka kamili? Sasa determination Mungu anajua, but sisemi kwamba kwangu nahubiri hivyo. Nawaambia siwaambie eti ndio utoe, ni kukujulisha ya kwamba wakati unafanya makosa ukayo ufanye hiyo
hiyo 20 bob yako utoe ukijua ya kwamba sio zaka kamili. Hiyo 100 yako utoe ujue hiyo si zaka kamili. So ukiamua ku change you just change. Kuna wakati nilikuwa naenda kwa makutano kama hii sitoi sadaka hata kanisani kwa sitoi sadaka. Hiyo some of us think kwamba wanatoa kwa sababu ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. I want us to give kwa ajili na hii unajua tukibariki hii ni baraka ya combine ya fellowship. So you give something ambapo ni kizuri. Chukua hiyo sadaka yako nzuri uweke mikononi mwako na nataka wewe mwenyewe uiombe na ukaweze kuizungumzia. You can be a prophet of your own life. Hallelujah. You don't wait for people to come prophesy for you. Yes, we prophesy for you, but sometimes you prophesy for yourself. Amen. So tumtole Bwana sahihi ile tole unajua kwamba ni kizuri. Yani nasema hivi, kitu ambacho hata wewe mtu alikupatia, utaona kwamba amekupatia kweli. Alafu kulikuwa na wakati ambao mwanamke mmoja mjane alikuwa wa Sarepta. Elia alimwendea. Huyu mwanamke nampenda kwa sababu kitu kimoja. Hakusema kwamba hana. Wengi wakiwa na kitu kidogo wanasema hana, manake imebakia kitu kidogo. Mwanamke alisema mtu wa Mungu ndani ni kwa niwe wazi kwako. Ninayo. Lakini kile niko nacho imebakia yangu mimi na mtoto wangu. Na hii tutakula, alafu tukikula, tukimaliza, tuwe tayari kukufa. Elia akamwambia kanitengenezee mimi kwanza. Naona mwanamke akijiuliza katika mambo mawili. Kukula alafu nikufe bila kuacha landmark ama nimpatie huyu mtu wa Mungu alafu nikufe ibaki kisemekana kuna mjane fulani aliyemlisha mtu wa Mungu baada ya kumlisha akafa na njaa. Mwanamke akachagua kwamba mimi niko tayari kutoa kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu alafu nikufe niandike historia ya mwanamke aliyesaidia mtu wa Mungu akakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inabahan saina wahurumia sana washirika na wahurumia kabisa kabisa kwa sababu tuko katika hali ambayo mahoteli haifanyi kazi, hakuna wageni, hii ni Pasaka wanasifiwe. Na wakati kama huu inakuwa hapa ni Ulaya ndogo. Na wahurumia. Lakini Elia angemhurumia yule mwanamke tena angemuua. You see? So nakuhurumia kweli kabisa. Lakini kuhurumia nikose kuchukua hiyo tena iwe ni nzuri nichukue hapa. Uende ukaikula wewe na mtoto wako na ukakufa. So nakuhurumia kweli. Haleluya! Haleluya! Nasema amen nzuri. Haleluya! Mwanamke akatoa lakini ikawa ni mwanzo wa muujiza wake. Amen. Biblia inakiri ikisema wakati huo kulikuwa na wajane wengi lakini wa Sarepta aliweza kupona kupitia kwa Elia. Amen. Mungu akawa challenge Kain na Abel. Akasema, watu wasema ijapokuwa Adamu alikuwa mtu muovu lakini alifundisha wanawe kutoa. Lakini wale wanawe mmoja akafikiria Mungu anapewa vitu vimebaki makombo. Because sahi nawafundisha wote hapa. Lakini kuna yule ambaye atachukua ile neno kwa uzito na afanye kitu kizito. Lakini anasema ah tumeshazubiriwa nyingi na malize namna hiyo. So Kain akatoa lakini Abel akatoa pia. Basi Kain alipotoa Mungu akaangalia kwamba ile ametoa haikumguza moyo. I tell you, maombi yako kama haiwezi kuuguza wewe, haiwezi kuuguza Mungu. Hallelujah. Hata aliyenifundisha kuhubiri aliniambia kama siwezi kujiandaa na injili ambayo inaniguza mimi mwenyewe nikatamani kuokoka nikihubiri, haiwezi guza mwingine akaokoka. Hivyo hivyo matoleo yako kama hautatoa kitu ambayo kinakuguza, I tell you, haitaguza Mungu. Amen. Tunataka kumtolea Mungu kizuri. Kizuri tu, kizuri tu. Naleta hapa kwenye mkoba huu. Basi weka mkononi mwako. Alafu ufunge macho, uiombe. Mimi niombe yangu. Alafu nimwite Pastor Christine aje abariki pamoja na sisi. Haya, funga macho yako, anza kuzungumza. Anza kuzungumza, anza kuomba. Zungumzie hiyo matoleo. Pastor Christine anakuja mbele wakati huo. Jesus, we thank you. Baba nakushukuru. Ombi langu ni ukubali matoleo haya. Usije tukafanya kazi bure kama ya Kain ambaye Bwana yeye alitoa kwa kufikiria na kusaidia kwamba yeye ni masikini. Lakini Bwana Abel akatoka kwa moyo kwamba anataka kukupendeza. Na kweli ulikubali matoleo ya Abel, ukakataa ya Kain. Ndio tunaomba siku ya leo Bwana kubali matoleo haya. Asante mfalme wa staili heshima na utukufu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki kwa sababu ya wakati huu ambapo Bwana tunatoa matoleo yetu. Tunakuinua wewe ni Mungu wetu uliyetupa. Sasa Bwana tumekuja kukuabudu na fedha zetu. Naomba ya kwamba utabariki kila mmoja
kadri alivyo makusudi yako. Enda ukainue watu wako, bariki kazi zao, bariki nyumba zao, bariki maisha yao na biashara zao pia kwa utukufu wa jina lako. Tunakupenda Bwana maana unasikia. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Nafikiri nakuja ama inatembea. Sijui mnafanya vipi. Haya njoni tukaweza kumtolea Bwana matoleo yetu kwa moyo ulio msafi. Kuna kwaya. Kuna any performance? Months? Oh, playing back? Okay, watch out. Amen. I'm going to play a boy. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tutakuja siku hiyo na makanisa yetu na presentations tukaweze kuwa ni siku hiyo ni kuimba tu na worships na praises na watu waonyeshe talents zao. Amen. Kwa hiyo things are made to happen, they don't happen by themselves. Amen. So tukifikiria kama vile maana vipawa viko makanisani na the only way kujuana ni kwamba tukaweze kufanya nini, tukaweze kuwa katika mikutano kama hizi. Unajua last year but one tulikuwa na joint Sunday service pale kwa chief. Na ilikuwa kubwa sana na washirika wengi walipongeza. Amen. How we wish pandemic hii leo lazima tuiombe ipungue. Lakini sinawezekana. Si maandiko yanasema ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watanyenyekea. Na kuacha njia zao mbaya na kutubu na kunitafuta uso nitaponya nchi. Hao watu wa Mungu waliisha.
Hallelujah. Ndio sisi, ndio. So, nataka nilete wachungaji hapa mbele.